jirani, mimi ubingwa sisherekee mwenyewe kiukweli. Ubingwa unopeleka mpaka kwa wale ndugu zao walipata maafa. Eh bwana, pale Kariakoo waliunguliwa na vitu vyao maskini mpaka kule Morogoro. Lakini pia jirani, ubingwa sisherekee mwenyewe. Na wale wote wanaweza kubeba ni princess wengine maskini walidiwa, wengine walipata, wote ubingwa wao. Lakini jirani, sasa ubingwa unopeleka mpaka kwa wananchi. Waongea na nani? Hawa ni wananchi, wananchi, wananchi gani hao? Jirani, ubingwa umi napeleka kwa wananchi wale wote ambao walipata matatizo. Ala. Eh. Ah, wewe shakuelewa. Ubingwa huu nitakupea Kigoma. Umfanyie mashuka saba bwana. Kwenye hayo meusi manne na meupe mawili. Mekundu achana nayo bwana, hayana diri na wewe. Hawaelewi hawa mpili ashatangulia Kigoma, hawajui. Mnacho. Ndio jamani, mjinga sana.